ila katengeza daraja akaanza kupiga machata kukwaruza. Amejitahidi kufanya vitu vingi sana, itakuwa ni aibu tena sisi ndio tukao watu wa kwanza kuvibomoa bomoa na kuviharibu na kurudisha serikali nyuma na kurudisha maendeleo yetu wenyewe nyuma. Yeah. Nadhani tupate fursa ya kusikiliza ule wimbo. Yes. Alafu sasa tupata nafasi ya kila mmoja kuizungumzia vesi yake, ni ujumbe gani alitaka kufikisha kwa Watanzania. DJ Vasile nadhani iko tayari. Yeah. Prime. Yeah. Okay. Nalivuta chozi kushoto, kulia la tiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi ya tatarika. Vilio wakubwa watoto, yawe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika. Umelala yo, baba umelala we, nenda we, Magufuli nenda we. Kumbuka kwa masuri yako, sema baba, tutakukumbuka kwa upendo wako. Kuna muda na legea na kosa power, nasema no God, no hiso sawa, so sawa. Kuna wengi tu walipaswa kwenda, unanijibu no, huyu nilimpenda. Umempenda Johnny, umemchukua Johnny, umetuacha Tony, so alfajiri so jioni, tukifikicha mboni, kule mbele ya Tony. Mungu akulaze baba mahali pema piponi. Kweli vyema havidumu, ni machozi na uchungu, ni ghafla. Asante kwa kujenga Tanzania imara. Nena, nena ulale, ulale salama. Umzika baba, ulale salama. Kazi umeifanya, ulale salama. Tanzania limetutoka, yani kama mashara. Leo taifa tunahuzunika, baba uende salama. Tutakukumbuka sana, akupake Maulana. Amina. Miundombinu tumeona, elimu bure tunasoma, makao makuu kwetu Dodoma. Umetupa heshima baba, eti njia yetu ni moja. Umetangulia si tunafuatia, tunajikongoja. Taifa la umia tunakulilia, ule jasiri tena mahiri ambe tutoka ye. Jasiri mwenye akiri ambe tutoka ye. Magufuli wewe ambe Tanzania ametutoka. Ila maana mapambano kikomo ndio imefikia. Vuta ni kuvuta, historia inakwenda kubakia. Kila ulimi kifafa umeshikwa, hauwezi kusema, hauwezi kuteta. Daima ulisema tukuombe, ila mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Daima tutakukumbuka shujaa wetu. Jua limezama, umetangulia, ulale salama. Kila ulosema limetimia, serikali Dodoma imeamia. Baba Bwana jasubiria, ikulu ulojenga mwenyewe ujaingia. Ulale.
jirani. Machozi, machozi, nani amvute nani? Kifo, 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 kifo. Fumbo kubwa duniani. Ni mengi ulitusia, pendo mimi na yule. Limubura ukatupatia, watoto waende shule. Chape kazi ukasistisia, tusikae bure. Mbona sasa umetukimbia, metuachanga simba zibaba. Mungu na njia zake weza takumuotea. Mungu anachukua hata unacho kinyenyekea. Nacho tegemea nguzo yako kuegemea. Ndo maana dini zinasema tuishi kwa kuprepare. Look at us now, we breathe like it's no air. Should I continue singing? Or let me pray for better days to come. Rest in peace, Akuma. Till we meet again. Amen. Paka uchumi wakati, madaraja barabara nzuri. Ona mwendo kasi. Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali. Umetusimamisha, umetuinua. Ulivyo mteua Samia, umetupa ujasiri tupambane. Asante Magufuli. Tulivyotegemea imeanguka nguzo tulogemea. Baba, baba, baba. Tuacha nyuma wanawake tuendele. Atufute nani machozi? Taifa la kulilia, atatuvusha nani mkozi? Na nahodha umetangulia, yametutawala majonzi. Baba umetukimbia, zimetuisha furaha pozi. Huzuni imetuelemea baba. Nuru ya angaza taifa imekatizwa ghafla. Magufuli baba yetu, tutakukumbuka daima. Pumzika kwa amani, it's hard to face this reality. Now all we have left is memories and delicious legacy. Ukuu wa Mungu tujue umetimia. Singeshindwa baki wewe iliachukue vichaa mia. Ila kama ambavyo mwewe achagui kuku, maiti achagui sanda na kifo akichagui mtu. Kina mama wenye aliza chini, boda boda aliza chini, raya aliza chini, wanakuita Magufuli simama. Najisi kukata tamaa, ila nanibidi nikubali, ila Magufuli simama. Mengi ulio tena kushuja, haitoshi, ulikuwa mzalendo. Magufuli simama. Ulipigania haki, ukubagua watu wala mtu. Oh, Magufuli simama. Mkombozi wa wanyonge umeenda. Siri mtenda haki umeenda. Amen. Kipenzi cha wananchi umeenda. Amen. Mpenda maendeleo umeenda. Amen. Baba ulale salama. Ulale salama. Daddy ulale salama. Ulale salama. Hivi kwele tutocheza tena. Ulale salama. Ulale salama. Ulale salama. Kiongozi
mjasiri ambaye alipinga rushwa, alinyanyua wanyonge pale tu walipoangushwa, hakuogopa fisadi yoyote, yeye alimgusa huduma kwa wakati bila hata kuzungushwa. Ona barabara vijijini tunafika, pumzika peponi, chuma daimo takulipa. Ulale salama, ulale salama. Hakika unaweza ukaishusha kabisa hiyo background music alafu tukaimba chorus wote kwa pamoja. Yes. Mm. Kwa heshima ya kiongozi wetu kwa namna wimbo huu ulivyo mzito. Ndio. Ulale salama. Ulale salama. Ulale salama. Ningekuwa na mamlaka ya kutangaza kwamba huu ni wimbo wa taifa wa maombolezo, ningefanya hivyo. Naomba niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Unajua ni kwa nini nasema hivyo, Adela? Wimbo umewakilisha kuanzia mtoto mpaka mtu wa mwisho kwenye taifa hili.